Karibu sana katika channel yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati tukielekea katika dirisha dogo la usajili kuanzia Disemba 15 Dar es Salaam Africans inatarajiwa kufanya makubwa wakati wa kipindi hicho kwa kuboresha kikosi chao, lakini pia kuingiza pesa nzuri kwa uzaji wa jezi. Dar es Salaam Africans kwa kuanzia imeandaa jezi zaidi ya 500 ili kunogesha mapokezi ya mshambuliaji wao mpya raia wa Burundi Saidon Tibazonkiza ambaye atawasili nchini kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Yanga imetengeneza utamaduni wa kuwafanyia mapokezi makubwa na aina yake wachezaji wao wa kimataifa. Walianza na akina Kisinda, Mukoko, Salpong, Karinyos na Asonye. Sasa ni zamu ya Ntibazonkiza, mshambuliaji anayejua goli vizuri. Mapokezi ya Ntibazonkiza yanatarajiwa kuvunja rekodi kwa mapokezi na uuzaji wa jezi zenye jina na namba yake. Afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Africans ya Tonio Nugazi amesema jezi hizo original kabisa za Dar es Salaam Africans zitakuwa na jina la Ntibazonkiza na zitauzwa kwa shilingi 1035 tu. Nugazi amesema nyota huyo wa kimataifa wa Burundi atatua Jumatano hii majira saa 3 usiku. Utaratibu huu wa Dar es Salaam Africans unawajengea wachezaji wapya hali ya kujituma na kujiamini zaidi uwanjani kwa kutaka kulipa upendo wanaoneshwa na mashabiki wao. Kwa sasa Yanga ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini katika michezo yake eneo la ushambuliaji limeonekana kuwa butu kiasi fulani hivi, na sasa unaongezewa makali zaidi ili uweze kutisha katika hatua inayofuata ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.